Lakini leo tuko hapa tuone jambo la kusikitisha bwana. Kila ukisikia utasikia habari kama wavuvi wamepata pesa, wavuvi wamepata pesa, wavuvi wameletewa hiki, wavuvi wameletewa kile. Lakini la ukweli kinaba ubaga hapa kwetu chini bwana, hakuna chochote kinaufikia mvuvi. President William Ruto has in the last few days of traversing various parts of the country gone back to familiar mode, making a litany of promises to Kenyans with abandon. With the promises coming fast and furious from Nakuru to Tharaka Nithi to the coast, the issue of implementation is bound to be on most Kenyans' minds. Stephen Little delves into the latest promises. Promise after promise. President William Ruto is back with promises. After Tharaka Nithi on Thursday, the president flew all the way to Mombasa in readiness for a weekend-long tour of the coast region. Amid cheers from crowds that welcomed him in Mvita constituency, after the nomination of Ali Hassan Joho as mining cabinet secretary, President Ruto promised hundreds of millions of shillings in a kitty for the fishermen of Mombasa. Niliahidi wafuvi hapa ya kwamba nitarudi. Na kesho nimekuja na milioni 800 ya wafuvi wa hapa pwani. During the unveiling of the fish projects, the head of state promised yet again to tackle corruption. Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6, wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Kwa majina anaitwa Athman Abdurrahman, mkazi wa Old Town. Walai ni jambo la kusikitisha sana. Tuna mandugi zetu ambao ni mayouth wenzetu, mpaka dakika sahi kuna vitu chungu nzima vimetoka kwa kina mama Zamzam, sijui kwa kina Hassan Alijo, vitu vimeletwa vitufikie sisi vijana. Walai inavotuuma sisi vijana, kila siku tunaenda marketi sokoni, soko la nyama, tunalipishwa kila kilo shilingi 10 kuweka kwenye fridge, na muda mpaka sasa niko na miaka 3. Wafikiria kwa siku nauza pengine alhamdulillah kilo kama 70. In every year to 3 years ni shingapi mimi nimewaste kwa kulipa kuwafaidisha watu wengine wa nje? Na kuna mafriji yameletwa mpaka dakika sahi nikwambie yamewekwa kwenye mastore ambao ni chairman wetu wa kutushika kwambia, bwana kijana shika hii friji tumia, at the end of the day utaniletea pesa fulani. Lakini mpaka sahi mafriji yamekaa pale yanashika kutu yanafanya, na hakuna income yoyote inaingia, na hatu tunajidai kuna viongozi. Hatuna viongozi, walai inatuuma sana. Mpaka hapo sina mengi tena kuongea. Mimi ni hapa na karibu miaka 20. Baraza yangu hii hapa na risiti tukulipishwa, sasa tulipi kitambo. Ndaja misaada mimi nisaidie na saini nini jamaa? Sipati chochote. BMU alafu zikitoka zinakuwa BNM. Unaona hapa hapa. Kaja vijana tufanyia fujo hapa. Zanzanifaa nyingine. Tukaangwa na mafuta yetu. Watula barakatu. Kwa jina naitwa Faiz Hubesh. Mimi ni mkazi wa Old Town. Na shughuli zetu sisi ni bahari. Lakini leo tuko hapa tuone jambo la kusikitisha bwana. Kila ukisikia utasikia habari kama wavuvi wamepata pesa, wavuvi wamepata pesa, wavuvi wameletewa hiki, wavuvi wameletewa kile. Lakini la ukweli kinaba ubaga hapa kwetu chini bwana, hakuna chochote kinaufikia mvuvi. Mfano nakupa, ukiliangalia hili soko letu wewe utaona ni kichochoro, na hili ni soko la samaki. Sasa je, leo jamani sisi wavuvi tuna chetu kipi? Kama kwenye habari, kama ma president, utasikia pesa zimetoka za wavuvi. Juzi tumesikia zimetoka pesa za wavuvi 100 million. Sisi paka leo hapa tujaona chochote Old Town. In fact, poti imetengezwa, tumepawa, tuliahidiwa tutalipwa pesa fidia ya ile poti kutengezwa. Paka leo sisi wavuvi hapa hatuna chetu. Je, jamani hii ni haki? Sisi wavuvi wa Old Town ndio kubakishwa nyuma, na ambapo sisi ndio wavuvi pekee yake ambao wanakwenda deep sea kuvua.
leo hatujulikani hivi. Tutakupa mfano mdogo tu. Leo hapo tuna ndugu zetu wamezama baharini. Hakuna usaidizi wa uoto unaotokea chochote. Na kila ukikicho ukiangalia kwenye mahabari utasikia mvuvi ameletewa hii, mvuvi ameletewa ile. Je, hawa wavuvi labda wanaoletewa hivi vitu si huku kwetu Mombasa? Kwa hiyo leo bwana tuko hapa wavuvi na kilio. Tuombe leo ndugu yetu Ali Hassan Joho ambaye amepata chichoo cha blue economy na mining. Tuombe ndugu yetu, hebu tuangalilie. Sisi wavuvi leo tuna nini kwetu? Paka leo pesa za poti kutokea wewe uwe governor. Paka leo sisi hatujalipo. Bath nyingine natengezwa kwa bath number 19. Tunaambiwa katika fidia sisi tumetolewa. Sasa taka kujua sisi tuko kwenye bahari gani ama tuko Mombasa gani? Langu ni hilo kidogo na nashukuru alhamdulillah barakatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina kamili mimi naitwa Anwar Muhammad na mimi ni mvuvi na mimi ni vice chairman wa BMU. Nina mengi ya kusema lakini naona sitaweza kusema mambo yote. Lakini nitachangia kidogo. Sisi kama wavuvi Old Town bwana tumetengwa sana na tunasikitika sana. Na tumeamua afadhali tupeperushe sauti zetu kusudi na sisi tusikike. Jambo la kusikitisha la kwanza utapata kulifanywa drainage ya kwanza na ndugu zetu wakapata kulipo watu wa Mtongo wamepata karibu takriban kila mvuvi mmoja amepata karibu 300k. Sisi watu Old Town hatukujua mpaka leo hizo pesa zetu zililiwa na nani. Na pia tuashuku pengine katika sisi kuna watu wanatuendea sisi kinyume na wanakula na hao watu walioko huko juu. Na pia hilo Mwenyezi Mungu atatubainishia. Jambo lingine ni jambo la Dongo Kundu. Dongo Kundu pia ilitolewa pesa kibao na hizo pesa tukasikia BMU karibu nane wamelipwa pesa hizo, lakini sisi kama watu wa Old Town BMU pesa hizo hazikutufikia. Na hivi juzi tuliwahi kuenda kwa Madam Kibibi tukakaa na yeye chini na Madam Kibibi akatuambia kuhusu 100,000 zetu za wavuvi, lakini pia jambo la kusikitisha pesa kama hizo mpaka leo kutoka na mwaka jana mpaka umeingia mwaka mwingine hii pesa tujajua mpaka sasa hii pesa yetu imeenda wapi. Kwa hivyo sisi tutataka kuuliza kama wavuvi wa Old Town pesa zetu za wavuvi ziko wapi na tutataka viongozi pia wajitokeze wapate kututetea. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ali Said, former secretary wa BMU Old Town. Kwangu mimi mwanzo yani naona vibaya sana. Shirika la mita kuna dari kwa shirika la KPA. Shirika la KPA bana, tuwaomba tena. Hii ni voice. Tuliona juzi katika public participation mulisema bana muna almost 500 contributions za CRC za cooperative ambao mmetoa kujenga shule nini. Lakini tuwashangaa sisi, we are in the next of port but soko letu limeanguka. Hata kama limeanguka mara moja, kukosa mara moja sikosa mara mbili. Mumia Sugar imecollapse for more than 6 times. Na inapewa pesa kila siku na serikali kujiendeleza. Umeona? Sasa sisi tuwauliza ili soko letu, mbona hata kama tumekosa haturegeshewi tena tukipa. Ajua ukimpa mtu you had a mistake, you didn't train these people. But now we have a situation institute BMU functionable in the Old Town. Tuwajua how to finance, we know how to administrate. Sasa sisi tuomba KPA please, ili soko lijengwe before it collapse. Because it's going to be collapse soon. Na hapo takuwa ni tutakosa maisha watu, tutakosa maisha wavuvi ndani ya liboma. Kwa hivyo tunaomba bana, as soon as possible, Mr. Captain Ruto, please come and help us and rescue us in Old Town Fish Market. Thank you very much. Asalamu alaykum, Salim Nasoro, mvuvi Kibokoni. Mimi lawama yangu mimi tu ni kukoto kusoma, kwa maana nasikia kumetolea kozi za kusoma kwenda kusoma coxswain. Lakini hatupewi, tunauziwa. Na kuna watu wengine wawili wawili wapewa, mtu na mke wake wapewa wasome. Mwanamke ya MC ni mambo coxswain. Sisi tuma sana kwa sababu hatupewi. Ni asante ni hiyo tu. Ndugu zangu watazamaji, mimi la kusema tu mwisho ni kuwa tujaribuni wale wakuu au wasimamizi wa mashirika mbalimbali ya kusaidia, msiongoje mpaka watu waingie kwa mitandao kama hivi walalamike ndio muwasaidie. Jaribuni muwajibike, kwa sababu pale unaposhika kazi yoyote au unapocheguliwa katika ikiwa ni chama au katika shirika, huwa umecheguliwa kwa malengo. Wewe ukiingia pale uwajibike, na hata wewe mwenyewe pia malengo yako huwa ni hayo. Ukiulizwa wasema hivyo.
Kwa hivyo hakikisheni mmeweza kuyatekeleza. Kuna maneno kidogo ajua wakati unataka kuongea, lakini pakiwa na watu wengi sangine unachanganyikiwa. Lakini ningependelea kuongezea, kwa sababu sisi kama wavuvi nitasema hatuna imani na Kemsfed. Kwa sababu gani nasema hatuna imani na Kemsfed? Kwa sababu Kemsfed wanatuambia sisi tufanye proposal, alafu hizo proposals zetu zinapokuwa ziko tayari, hizo proposal zetu wao ndo wanakulia nazo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kuna ndugu zetu wengi tumefanya proposal na kila kitu ikawa tayari, ikawa ni bado tu pesa tu receive hiyo pesa, tujiendeleze kama vijana, kama wavuvi, kama ni mtu kununua boti. Kama ndugu yangu hapa niko naye Ibrahim Maki, proposal yake ilikuwa iko tayari kabisa, ni bado tu na yeye apae pesa na yeye ajiendeleze na grupu yake, lakini ukapata hizo pesa zinapotea huko. Kwa hivyo sisi tunaomba Bwana Rais, tunataka hao watu wa Kemsfed wabadilishwe wote, kuanzia director mpaka na hao kwa chini. Hapa sokoni kuna cold store yetu ilifanyiwa pia proposal ya 10 million. Na hiyo proposal ikawa tayari kila kitu, ikawa bado tu pesa iletwe tuanze kujengewa hiyo nini cold store yetu. Baada kuwa tayari hiyo proposal na hizo pesa kwa tayari, hizo pesa tena zikaenda kwa mabwenyenye na tukaambiwa sijui pesa zenu zimeenda hivi. Kwa hivyo tunataka kusema kila tukifanya proposal zetu zinakuwa hazina security. Sisi tunafanya proposal sisi, lakini watu wa Kemsfed ndio wanazikulia hizo proposal. Kwa hivyo tunataka swala hili liangaliwe kwa makini sana. Na hao watu wa Kemsfed pia hatuna imani nao, tunataka wote watu wa Kemsfed wabadilishwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, Team Cyprian, welcome again and thank you so much for supporting me. May Almighty God bless you. Back to Mombasa, mumeweza kusikia hiyo video vile au wavuvi ama fishermen wameweza kulia wakiulizia kwamba je, pesa zetu ziko wapi? Na tumemsikia vizuri sana wa president akisema kwamba nimewaletea pesa 800 million. Wapi hizo pesa? Na ni nani alipokea? Na kama hizo pesa zilipeanwa, mbona hawa fishermen waziweze kupewa hizo pesa ziweze kuwasaidia? Mara mingi tumekuwa tukidanganywa, ama wakati Morara alianza kuambia kuna mambo ya ukora inafanyika, kuna wengine wanamtusi, oh Morara you are being sponsored, oh Morara unataka kufanya hivi, oh Morara uchunge utauliwa. My friend, wakati tunalilia bad governance, I'm expecting every Kenya ama all Kenyans tukuje pamoja, tuwe kabila moja, na kabila yetu hiwe ni mwanainzi. Wacha tuwe makabila mbili, mwanainzi na mwanasiasa. Tukisimama pamoja tutashinda hii vita, lakini tukianza kusimama mambo na ukabila hatuwezi tukatoboa, hatuwezi tukaenda mali popote. Sasa hivi nimeanza kuona pale mtandao wameanza kusema ni kama watu sasa wa Lift Valley wameanza kuungana na watu wa Nyanza. Unaona vitu kama hizo, hatutaki kusikia vitu kama hizo. Sisi wote ni wa Kenya, na kila kitu yenye tunapigania, tunapigania mambo na uchumi ama bad governance, at least kila mtu aweze kupata free education, free health care. Na in fact, let me tell you guys, kitu cha kuuma sana, tembelea wagonjwa hospitali ndio utajua Kenya hatuna hata madawa, hatuna hata mahospitali. Kuna mahospitali hata hapa KTRH, kuna hii kitu inaitwa MRI. Ofisi imefunguliwa lakini hiyo MRI haifanyi. Utatumwa kwingine. Tembea tu mjione vile facilities zinakaa. Hata we mwenye utashanga, utajiuliza. Na tuko na leaders wenye wamekalia kiti na wako hapa, they are just ignoring like nothing has ever happened. We elected them watufanyie kazi. Hatukuwachagua waende wakaibe mali ya umma. Wameiba pesa zetu zote. Hospitali tukienda tutanua madawa nje. Hospitali ukienda kuna some machines yasifanyi, itabidi utume private, na private it's very expensive. Na wakati wana launch hizo manini zao ma hospitali, wanasema wametenga. Hizi pesa zenye zinatengwanga zinaendanga wapi? Sio mashule tuko nayo, tuko na madarasa, ma classes zenye zimebomoka. Zingine hata mvua ikinyesha hivi watoto wetu wanaweza angukiwa.
hawa leaders wetu atusimame kwa mtu mmoja. Tunaanzia kutoka juu. The president, our MPs, our MCAs, our nominated, ama hawa governors, mnafanya nini kusaidia wananchi ama kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri? Kuna watu sasa hivi wanalia mahospitali. Wamekwama, hakuna mtu anaweza watoa because of the bill. Where are our people, our leader, to help with such a people, such a need cases? Hata waweviwe hiyo nini pesa zao waende nini nyumbani. We have so many people wenye wanakufa huko kwa counters because they need some money so that you were registered, ama pesa fulani ndio uende kufanyiwa operation. Where are our readers? Tumesikia visanga mingi sana ati mtu alifika hospitali wakasema hawawezi wakamfanyia operation because hana pesa, mtu anakufa hapo na hapo. Hizi pesa zenye zinatengwa, nani anakula? Kama hao watu ambao wanaitwa fishermen guys, wanafanya kazi ngumu kufua samaki huku wakuletea hapa nje. Wengine wamepoteza maisha yao kule wakifanya kazi yao. Sababu hiyo ndio riziki, hapo ndio wanatoa school fees, pia walipia watoto wao. Wengine wamepoteza maisha, hawajakuwa compensated. Mtu akishapoteza maisha ni hivyo. Compensation watu wanakula. Hao watu ambao wanakula compensation money ni akina nani? Na mbona serikali yetu haiwezi kusaidiana ama haiwezi katusaidia tujue hawa ni akina nani wanaendelea kukula pesa za wale watu ambao hawajiwezi? Squeeze hata pesa za akina mama ama wazee. Mtu anapewa 2000, honestly 2000. 2000 utafanyia shopping gani? Hizi pesa za wazee nani anazikula? Watu wanapata 2000. Walimu juzi hao retired, nimewaona wazee wakubwa hapa, wazee wameisha kabisa, wana kneel down kulia wapate pesa zao. Je, nani anakula pesa zao? Vitu kama hizo ndio tunafaa tuulizie. Na hao watu ambao wamekula pesa zao wakuje wakajibu mashtaka. Mbona mmekula pesa ya watu ambao wanatipigania? Tunaona walimu wako bado kwa nini maandamano, hawajaweza kulipwa. Mbona mwalimu asiweze kuongezewa mshahara? Unataka kuniambia hawa ma legislators wanafanya kazi ngumu kuliko walimu na madaktari? Unataka kuniambia wanafanya kazi ngumu kuliko hawa walimu na madaktari? Hawa walimu, especially mwalimu wa inaitwa sijui play group, mwalimu ambaye anafanya kazi mzito, kazi ngumu, umpelekee mtoto ambaye hata hajajua kupupu ni nini, ajui hot nini hiyo, ajui kuenda choo, ajui poti ni nini, akipupua aweze akajipanguza, lazima mwalimu ampanguze vizuri. Sisi wote tumepitia kwa walimu. Mbona hao walimu wasiweze kulipwa pesa yao mzuri? Mbona wanyanyaswe kama wamefanya kazi? Wako hapo wanafumilia shida zote, na sisi kama serikali ama sisi kama wananchi hatuwezi tukawapigania pia wapata haki yao? Alafu sasa tukipigana hivyo, watu wengine wameanza kuingiza ukabila ati mnataka kutoa mtu wetu kwa kiti. Nothing like mtu wetu kwa kiti. Nothing like mtu wetu kwa kiti. Hii ni kitu sisi wote tunaumia kama Wakenya. Hapa hakuna eti ni wewe unaumia, hapa tunaumia sisi wote kama Mkenya. Na ni wakati tuamke sisi wote, tusimame kama Wakenya, tuseme tuko na kabila mbili. Mwananchi na mwanasiasa. Tukishaamka hivyo na tuungane hivyo, basi tutakomboa hii nchi. Lakini haya mambo ya kusema mondo wetu, mondo wa nyumba, itatuua, itatumaliza, na hizo ndizo vitu zimetumaliza kutoka mwanzo. Tuko na even retired people, CS nini, ma-PS au watu wote. Pia kama walikuwa wameiba, waletwe hapa waelezee zile pesa waliiba zilienda wapi. Sisi tumesahau. Hata kama ni previous regime, waletwe waelezee hizo pesa waliiba wakachukua wapi. Warudishe pesa za wananchi. Hapa hakuna kupembelezana. Wanasema punda amechoka. Na punda akichoka ni hivyo.
Anyway, guys, I don't know what you think about this video. I don't know what you say about these youths when you mechitokeza ku expose the bad governance in our country, in all counties, na even ndivyo nimekuwa nikisema vijana mjitokeze. I'm so happy vijana wanaendelea kujitokeza na sisi tuko hapa kuwasukuma kuonyeshana ulimwengu mzima ili kila mtu aweze kupata hizi videos. Kila mtu aweze kujua vile kaunti yenu inafanya. Vile kila mtu aweze kujua vile kaunti yenu wanaiba hawa ma leaders wenye wako so selfish, greedy people. And this is what we are going to do. If you feel like there is something in happening in your county and you want to share, just take a video, share with us, and we will show the world and that this is what's happening in our counties. Na hivyo ndivyo tutasaidiana. Na nikimalizia na wakumbusha kwamba msisahau kuchukua kura zenu. Kura ni kitu ya maana. Make sure you have your own ID. Na ID uweke vizuri isije ikapotea. Hao watu wanaweza fika 2027 ama ikiwa almost waanze kutuambia wao mashine haifanyi kazi, wao mashine imekuwa hivi, so that tusije tukashika IDs. Make sure kama uko na sistako, bradako, mamako, dadako, kila mtu mwambia ashike kura. Na mweleze why we are fighting so hard to get this good governance. Waeleze in your vernacular language, yenye wataelewa, ndio waweze kuelewa. Tunapopigana, tunapigana wakijua pia, hiki ndicho kitu tunapigania. Isije ikakua, tunapigana wengine waelewe. Tunapokimbizana pamoja, tuwe mstari wa mbele. Nasema asante sana, Mungu awabariki. See you in our next video, my love.